Hello, Buddha. Eh, nitaingia jiji. Ni karibu kuingia jiji bana. Eh, kitu next week hivi Tuesday. Nitakuwa nimefika. Sawa. Super. Kuja. Hey. Kuja hata kuringa, kuja. Nangojoa ni mambo ni harakisha. Kuja, si mimi nakuita, kuja tu. Hey, ya girl baby. Sasa sasa nisalimie. Naitwa nani? Nitakuwa shy. Kwani unaniogopa? Eh? Naitwa nani? Ina uko mama, tunaenda wapi? Nenda home. Nenda home. Umetoka wapi? Kwa bustani. Kwa menda kwa nini? Kutembea. Kutembea? Hey, unakaa mrembo, unakaa smart. Santi. Hey. Hey, kiatu iko, unakaa smart sana na wewe. Baia na mamangu. Baia na mamako. Mimi pia naweza kukubaia safi yako. Unataka kunibaia? Eh, ndo collection. Unapenda viatu aina gani? Unajua mimi naweza kukubaia. Napenda Kongkong. Eh, Kongkong. Wao ile kufanya hivi. Eish, utakaa smart. Alafu aje si tuende nyumbani kuonyesha iko na laptop nyumbani. Kuna laptop. Lakini naogopa. Unaogopa nini? Ndio siende kwa wanaume. Usiende kwa wanaume? Nani alikwambia? Mimi nakuanga mwanaume lakini si venye mamako anafikiria, eh? Tuende nikuonyeshe laptop. Unajua ushaona laptop ya chuma? Niko nayo nyumbani. Eh? Wangu, eh, nitoka nayo Nairobi. Hata ni nataka kuona lakini ni mbali. Si mbali sana, eh? Eh, uko na simu tunaweza chat? Hauna simu? Sinaweza kupea hata hii yangu. Eh, naweza kupea. Hebu guza usikie, ni smartphone. Ni smartphone, eh? Unasikiaje? Eh, sasa hapa niko messages, hapa niko message, hapa tuna chat. Si hapa nimekuachia hapo line, utani text na sawa. Mimi niko na simu nyingine. Uko na nyingine? Eh, mimi nitatumia nyingine. Mimi siteseki. Eh? Sasa jeniambie jina lako. Jina langu naitwa Kaya. Eh, alafu sasa umepangaje? Nilikuwa nataka niende Nairobi next week. Tunaenda na wewe. Nakupeleka Nairobi au? Kuna hoteli kubwa inaitwa Campus. Umeshasikia hoteli? Wewe unajua umezoea hizi za vichochoro hapa, unaenda hapa kwa Manjoroge, si ndio? Huyu ni mtoto ama ni gunia? Siro? Siro? Niulize aje? Baba kwanza ni nani mama? Mama sivyo yeye unafikiria mama. Mama pana sivyo yeye unafikiria. Niulize. Mama pana sivyo yeye unafikiria mama. Mama pana sivyo. Usikie mama yako. Mwambie tumekuwa kanisa. Mwambie tumekuwa kanisa. Tulikuwa pa kanisa tu saa hivi. Mama sivyo yeye unafikiria mama. Utamuua. Mtoto wangu. Hapana tumekuwa kwa mtoto wangu. Mtoto wangu. Mama sivyo mama. Mama pana kwa nini? Unasema upiga magoti hapa chini. Mama uko nani alikaba? Mama sana na yeye. Jana. Tumekuwa tu kanisa. Wewe itamuua hapa. Mama kiwa tafadhali. Kwa barabara. Kwanza kwa barabara ya kanisa. Hapana sivyo. Huku ndi samea sababu nikija papo nataka kufanya. Mimi sivyo bebale ya Kaini. Lakini nitaua. Tumekuwa tu kanisa tukiomba. Unafanya nini hivi? Tumekuwa tu kanisa tukiomba. Kanisa mkiomba. Mimi unaona mimi ni mjiga? Hapana. Huyo mtoto ninalea na pesa baka ya chama, mimi niko page watu wanione kama mimi ni mwada wazimu. Hapana usinipige. Mtoto wangu. Nimesema kuja hapa. Doke ha. Kuja hapa. Acha tu tuongee basi. Acha tu tuongee. Tunaongea na wewe. Wewe umewahi lipa school fees? Ushai lipa school fees? Wewe. Eh? Pesa yangu. Kupe mimi narea na narea community daughter. Yeah? Kwa kanisa. Ambia dadi. Wewe sijui unaambia nani sababu wewe kwangu ushakufa. Ujizitaki kwa baba yako sababu akifika hata sijui kama utakuwa utanijua. Yeah?
My doctor.